Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa channel yetu pendwa ya Ndindi Channel. Kama ndo kwanza unajiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hivi majuzi palikuwa na mkutano kati ya bodi ya ligi, serikali pamoja na TFF pamoja na viongozi wa klabu ya soka ya Simba pamoja na viongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Mkutano ulifanyika, mkutano ulimalizika, lakini majibu ya mkutano mpaka leo hii hayakuwahi kutoka. Haijulikani ni kitu gani kiliongeleka na mwafaka gani ulifikiwa mpaka hivi leo, ila tu tuliona ratiba imetoka mpya ya dabi itachezwa tarehe 15 ya mwezi wa 6. Kama ndo kwanza unaendelea kulisikia sakata hili, basi ni inatokana na kuahirishwa kwa dabi ya tarehe 8 iliyokuwa ipigwe mapema sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Dabi ile iliahirishwa bila sababu za msingi, bila sababu ya kueleweka. Dabi iliahirishwa masaa machache kabla ya mchezo, hali iliyoleta sintofahamu kwa baadhi ya wapenzi na soka hapa nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Wasielewe ni nini ilikuwa sababu ya dabi hiyo kuahirishwa, angali kanuni zilikuwa zinaeleza wazi mchezo ulipaswa kupigwa, ila tu kutokana na baadhi na matakwa ya watu wachache waliamua kuahirisha mchezo masaa machache kabla ya mechi, hali ambayo inaleta sintofahamu mpaka hii leo. Ratiba ya dabi imepangwa upya, angali majibu na maswali ya wadau wa mpira pamoja na mashabiki wakijiuliza tarehe 8 ilikuwaje mechi ikaahirishwa na hapa kutolewa ufafanuzi wowote. Ikaja kupangwa tarehe mpya ya mchezo, hali ambayo inaleta sintofahamu mpaka leo. Tarehe iliyopangwa, Simba wanasema wako tayari kwenda uwanjani kucheza dabi. Yanga wao wamesema hawawezi kucheza dabi mpaka bodi ya ligi iwajibishwe, pamoja na TFF watoe majibu ya kueleweka kwa nini dabi ya tarehe 8 haikuchezwa, hali ambayo inazidi kutia ugumu na dosari katika mpira wetu. Za ndani kabisa zinaeleza ya kuwa mkutano kati ya wana michezo wale na viongozi pamoja na serikali ulizungumza ya kuwa serikali ilitaka kuipanga dabi ya tarehe 8 na kuipa jina la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ili kupelekea timu ya Yanga ambao wanaweka msimamo wa kutokucheza washindwe kumgomea Mheshimiwa Rais na wapeleke timu yao uwanjani na wakacheze, hali ya kutokuwa wameridhia katika nafsi zao na mioyo yao, hali iliyopelekea dabi hiyo kutokuchezwa ya tarehe 8 na walitaka tarehe 15 Yanga wakacheze hivyo pasi na kukubali, kutokana na kwamba walitaka dabi kuipa jina ya Samia Suluhu Hassan. Viongozi wa serikali wakishirikiana na viongozi wa bodi ya ligi pamoja na viongozi wa Simba walitaka kupanga mbinu chafu ya kutaka kuwalazimisha wananchi kwenda kucheza uwanjani bila matakwa yao, hali ambayo ingeleta taharuki katika mashabiki wa klabu hiyo na kutokuelewa viongozi wao. Lakini kwa bahati iliyo nzuri, kwa bahati iliyo njema, kiongozi wa nchi Rais Mama Samia Suluhu Hassan alikataa ombi hilo na kusema ya kwamba hatojihusisha katika swala lolote linalohusu Simba na Yanga. Hivyo kama wao waliweza kuanzisha mwanzo, basi wanapaswa kuyamaliza wenyewe na sio kumshirikisha yeye kwa kutumia jina lake ili kumaliza changamoto zao, kwani yeye mwenyewe ni kiongozi wa nchi na wananchi hao wanaohitaji kuwakosea kwa muda huu kupitia dabi atawahitaji katika uchaguzi ili wampigie kura. Kama unavyojua, Dar es Salaam Young Africa ndo timu pekee yenye mashabiki wengi hapa Tanzania. Je, kura za mama zitapigwa na nani? Amewaachia sakata lao wenyewe kati ya Simba na Yanga pamoja na bodi ya ligi na TFF umalizane. Hii inaleta chachu na afya katika mpira wetu wa Tanzania. Tuendelee kufuatilia sakata hili kwa undani ili tujue nini hatima. Je, wananchi tarehe 15 wataleta timu uwanjani au watasimamia msimamo wao kama waliokuwa nao kwamba tarehe 15 watakwenda pale Kigali, Rwanda kukipiga na Rayon Sports? Basi usichoke kunifuatilia katika channel yangu, na subscribe na like na comment.